Umewahi kusikia mtu anaambiwa kama hauna kadi ya kura usiniongeleshe? Kenya kuna kitu kinaendelea sasa hivi, lakini kina nguvu kuliko maandamano. Tuko kadi sio msemo tu, ni pressure, ni movement, na sasa imeanza kuwagawa wa Kenya. Lakini swali ni moja, hii ni nguvu ya kweli au ni hype ya Gen Z? Baada ya maandamano makali ya mwaka 2024 na 25, Gen Z wa Kenya wamebadilisha strategy. Kutoka barabarani sasa wanaingia kwa mfumo, na silaha yao mpya ni kadi ya kupiga kura. Na hapa ndipo msemo wa tuko kadi ulizaliwa, ukimaanisha tuko tayari kubadilisha nchi kupitia kura. Lakini mambo yameanza kuwa tofauti kidogo. Angalia hii video ya huyu Gen Z anajiita Gen Z Buddy. Anasema kila siku kuna mtu anakuwa kadi, yani imefika point tuko kadi si kampeni tu, imekuwa ni mtindo wa maisha. Swali ni watu wanaingia kwa sababu wanaelewa au wanaingia kwa sababu ya pressure ya Gen Z? So guys, the Tuko Kadi initiative is working, it's going, it's getting national, it's becoming bigger than all of us, bigger than you can imagine. So kila siku kuna mahali watu wako kadi, kuna mahali watu wanakuwa kadi. On Tuesday, very ready for Tuesday, I'll be personally in Kibra with Ademba and many others. Kutakuwa na ya Embakasi, kutakuwa na ya Langata, there are so many. So please just liaise with people close to you, na ujue yenyu inafanyiwa wapi na inafanywa lini, utoke. Stand to be counted, ladies and gentlemen. Wanda. Lakini sio kila mtu anakubali hii hype bila kuhoji. Huyu anatoa reality check kali sana, akisema kwamba kuchukua form sio kumaanisha uko kadi. Lazima uhakikishe details zako ziko kwenye system ya IEBC. Hii inaonyesha kitu muhimu sana, ya kwamba Gen Z hawa si mchezo, wanaelimishana pia. Kenyans, as we continue with Tuko Kadi, just know that hii paper haimanishi uko kadi. In Kenya, we don't have anything like voters cards, only registering as a voter. So kama uko na hii paper, but your details are not in the IEBC verification portal, wewe hauko kadi. So please go to verify.iebc.or.ke, input your ID number and your year of birth, and ensure that your details are in the IEBC voter verification portal. Hakuna mtu atakuitishia hii paper on election day. Nobody will ask you for it. They'll ask you for your ID number and your year of birth, and they'll check in the system. Nobody will ask you for this. Hold on to this though, because there are some instances of people going on election day and their details are not in the system. So this can be proof that anyway you registered. But guys, go check, take a screenshot. Bila hiyo verification hauko kadi. Lakini bado kuna mjadala mkubwa sana hapa. Kuna watu wanaamini kura yao haina maana, lakini Gen Z wanasema kitu tofauti kabisa, ya kwamba kama haileti tofauti, mbona wanataka tusipige kura? Hii ndio mentality ambayo inaweza kubadilisha siasa Kenya kabisa. Baadhi kama kuna Wakenya who genuinely piss me off ni wale mnaongelea siasa, mnaongelea economy, mnaongelea the progress of this country, alafu tu randomly wanakuambia tu na confidence with their chest at me I don't even vote. By the way, unajua kura yangu hata doesn't matter. I don't vote because my vote does not matter in the grander scheme of things. Who asked you? Who asked you? Why are you telling us? Mbona tuuzie woga? Mbona tuuzie woga? Even if you think like your vote hai matter, mbona unaambia watu wengine? Because unajua your type of negativity inaingia tu kwa akili za watu. My vote doesn't matter, kura yangu hai matter. And that's why historia Niko Kadi is very important. And uchukue kura bana. Hiyo perception, hiyo notion ati kura yako hai matter, watu wengi kuna hiyo akili, unajua watu watatana. And that's why unapatanga IEBC inatuambia kuna 22 million registered voters, lakini about only 60% turnout. Imagine watu wote only about 60% turnout. Usikubali kuziwa hii woga. Usiuziwe woga. Now when you break down the IEBC numbers, you will understand why people are pushing for you to go register as a voter. Hata sai juzi siliona Musalia Mudavadi akipush watu wake waende wachukue kura, because wame realize hii Niko Kadi ikikuwa successful vitu zitakuwa ngumu sana. And remember, by the most reliable, every politician mwenye wana relying on their vote na ni Gen X, mabuma. Asa hizi many of them are not going to vote. Many of them wako na magonjwa, many of them wamechoka na this country, so they're not going to vote. So they need to rely on the millennial voting bloc. And remember, millennial voting bloc also right now is going to be the most decisive. But now thing is, because wanajua, and that's even politicians wanashindanga kisemanga, nyi mnapiga tu mnapiga banjanga online na mna kura, because the numbers show hamna kura. That's why lazima uchukue kura, lazima kuwe kadi. Kuwa kadi bana, chukua kura. Hiyo kura yako ndio kwa mdomo yako. Unaweza ongea unataka, lakini bila kura it's pure nonsense.
Endo chukue kura na wacha ujinga. Usikubali uoga. Sasa mambo yanaingia level nyingine kabisa hadi kwa mahusiano. Yaani imefikia kiwango kwamba ukikosa kadi ya kupiga kura unapoteza hata mawasiliano. Hii sio tena siasa tu, bali hii ni social status. Guys, I've gotten to a point where if you are not a registered voter, I'm just not going to talk to you. Uko kadi? Mimi niko kadi. In fact, I've been kadi for a few years. The first time I voted was 2002. Please check your voter registration, and if you don't find yourself in the portal, you don't find your name, please go to your nearest Huduma Center to rekebisha whatever you haven't found. But from this day onwards, the only people I'm talking to, if you're over 18 and you're a registered voter, I'm going to talk to you. Otherwise, I have nothing to say to you. It's that serious. Lakini moment iliyowasha moto kabisa ni hii ya Chuka University. Wanafunzi waliandamana wakikataa kuambiwa wasubiri. Wakasema tuko kadi sasa. Hii inaonyesha kitu kimoja wazi ya kwamba vijana hawataki kucheleweshwa tena. Due to trainings and other logistics, in this county, the information I have is that the voter registration exercise will commence on 30th of this month. So if we can be patient enough and wait for 30th, we will be able to register ourselves and we'll be able to exercise our democratic rights. We are not only going to enhance it by ensuring that you register by bringing it at the university. So Jasper, walk with the comrades back to the university, and we have said, the county commissioner has said it will happen on the 30th. So you walk with them and make sure, because we are Chuka University, that we do not interfere with the traffic to head to Mpaka University, and may God bless you. Thank you for just being before you go, I would want to tell you students, and this one I'm very particular. Security is paramount to every country. We have to ensure the security and welfare of everybody. When you go to an office and you need information, you don't start harassing officers. It is not allowed, it is unconstitutional. That officer who is employed there has been given rights of protection by the Constitution, as you have the right to register as a voter. Sasa a young lady like this one, about 50 of you start harassing and even ejecting out of office. I'm taking the steps of ensuring that I address and explain to you the issues that you are supposed to, or how they are supposed to be gone. Then you start walking out. Nituheshimiane na waheshimu, na niko ready to assist you people. In fact, we planned for a meeting with you. Yeah. If that is the kind of behaviors we'll be having, then I'm worried. And remember, we will still go looking for job everywhere. Absolutely. So the way we carry ourselves, it will tell people whether tumeiva kwa jobs. Sasa Internship unakuja kwa nani? In my office. yes. You'll come. Some of them, so I don't know why they're doing it. One thing you should understand, even the people who be registering you, they are part of you. In fact, the students. majority of them are our former student here. Yes. Again, you'll come to my office, go to our office for internship. We'll do the report for you. Well, then when you come and look at my body, look at me, you start harassing me. Is it in order? No. So can you tell the young men, and even if you have which grievances, usiongee wakati umekazilika na upromise wakati umefura. Tumereano? I think you get that word. So mimi, I'm ready to support you, muta register. But that one is not now the registration. Yeah. That is not the registration. There are some other utility. I think vile tu watu walianza kufika. Sasa swali linakuja, je, hii tuko kadi ni movement ya kweli au ni hai pita kama trend zingine? Kwa sababu ukweli ni huu, kujiandikisha ni hatua ya kwanza, lakini kupiga kura ndiyo game halisi, na hapa ndipo wengi huanguka.
Chuka University students wamenibamba mbaya sana. Hakuna sijui time ya kusikiza nonsense. Hakuna kuboronja na ambia sijui mgoje. Kwani what was the point of continuous voter registration exercise? Mbona mnaambia mgoje hadi 30th? Hakuna matusi, no violence. Mnasikiza tu nonsense tu, mnajipa shughuli. Watu waendelee hivyo. Hakuna time ya kusikiza nonsense. Wakianza tu puzi mingi, mnajipa shughuli, mnaenda kupanga vitu zingine. Because what is the point of telling people to come for continuous voter registration exercise alafu mnaambiwa kuja siku nyingine? Good job. Mwaka 2027 uko karibu, na kama Gen Z wataendelea hivi wanaweza kubadilisha historia ya Kenya. Lakini nataka kujua kutoka kwako, unadhani Tuko Kadi itabadilisha Kenya kweli au ni pressure tu ya social media? Niachie maoni yako kwenye comment section. Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana, tukutane kwenye video ijayo.